Mafanikio ni kutimiza malengo tena katika hali ambayo utakuwa una furaha katika kuyatimiza malengo hayo. Yaani ni kupata kile unachokitaka kwenye maisha ila kikupe furaha. Hii nimesoma kutoka kwenye kitabu kinaitwa Jifunze Kuweka na Kutimiza Malengo. Habari hii za asubuhi. Natumai sauti yangu inaweza ikawa inatosha kuliko tupoteze concentration kwa kusumbuliwa na maji. Nadhani wengi tunafahamiana, naitwa Simon Chambi kwa faida wale ambao wanifahamu, na kwa wale ambao walikuwa wakifahamu kwa ufupi, basi nijitoka mwisho mfupi kuhusiana na mimi. Naitwa Simon Chambi, mwandishi wa vitabu ambavyo vipo sokoni kwa sasa zaidi ya 4 na ambavyo vinategemewa kuja vingine kama 5 na zaidi. Anyway, sitoviongelea, lakini leo tuko na I Need That Anger. Sasa wengine wanaongelea anga, wengine wanaongelea hanga, yote tunavitaji. Sasa sitotaka niongelee vya kwangu. I need to talk about this book na kwa nini tumekuja leo. Asilimia zaidi ya 70 ya watu duniani ambao unawafahamu wewe walifanikiwa. Walifanya walivyokifanya kwa sababu moja kubwa. Walikuwa na shauku ya kutaka kuona impact ya kile ambacho wanakifanya. Unajua watu hawafanikiwi kwa sababu ya kufanya tu vitu. Wanafanikiwa kwa sababu ya kutamani matokeo ya kufanya hicho ambacho wanakifanya. And that's why we need that answer. Na kama tuko hivi chuo alafu hujui shauku ulionayo ya wewe kumaliza chuo. Yaani hujui kwa nini unatamani umalize chuo. There is nothing you are going to do with your degree. Na mafanikio kama tulivyoona, na anyway katamwita huko pia sahihi, mafanikio ni fedha, kwa sababu kwenye kitabu changu cha Nidhamu ya Fedha nimeeleza kwamba 60% ya vitu unavyofanya kwenye siku vinahitaji fedha. Leo mmekuja mmekunywa breakfast, nyumbani mmekula breakfast, hapo umeshikilia maji hayo unakunywa, umevaa nguo, umesuka kama ni mdada, umevaa viatu vizuri. Anyway, chochote ambacho umekifanya leo kimetumia fedha. Kama hujalipa leo, ulilipa some days ago. Na vingine huenda ulilipa mwaka jana. Nguo yako uliyovaa labda ulinunua mwaka jana, au labda kama ni nywele ulisuka wiki mbili zilizopita, wiki moja iliyopita, siku mbili zilizopita, ulitumia fedha. Kwa hiyo mafanikio lazima uhusishe fedha ndani yake. Lakini sasa mafanikio hayana maana kwamba ni fedha tu, kupata fedha imeisha. Mafanikio ni kupata kile unachokitaka kwenye maisha, lakini kikupe not that. Lakini kikupe, kwa sababu tukisema mafanikio ni fedha, nikiamua leo kuwa jambazi, nikaenda kwa Mo David kama walipomteka ndugu yetu kipindi kile, nikamteka na mimi nikadai 1 billion, nikapewa 1 billion, nikapata fedha, I have money, am I successful? Sijawa na mafanikio. Kwa lazima uwe na kitu ambacho unakitamani kwanza, alafu ukipate katika hali ambayo itakupa furaha. Lakini mbali na kukupa furaha, it must be legal, yani lazima kiwe ni kitu halali. Kwa hiyo tunapokaa kama vijana, tunapozungumzia swala la mafanikio, lazima tuhusishe component kubwa mbili kwenye mafanikio. Ya kwanza ni happiness kwenye kile ambacho umekipata, na ya pili ni legality, yani uhalali wa kile ambacho umekipata. Kwa hiyo ukipata kitu ambacho wewe utakichukulia kama mafanikio, wengine wataona umewadhulumu, umeingilia haki zao. Kwa mimi, kwa tafsiri yangu ya mafanikio, hayo sio mafanikio tunayotaka kama vijana. Na mafanikio sio lazima tuwe na vitu vikubwa. Kufika chuo kikuu ni mafanikio. Huenda ukajiona tuko sura wanafunzi 12,000 na kwa mwaka wanahitimu Tanzania nzima wanahitimu wanafunzi vyuo vikuu zaidi ya 800,000. Amini vyuo vya degree pamoja na diploma zaidi ya 100,000 wanahitimu. Sasa hao wote wanapohitimu chuo, maana wote wamefanikiwa. Lakini ile namba isikutishe. Tanzania tuna population sasa hivi more than 16 million. Unaweza ukaimagine wachukua watu milioni 60 waweke vipi waangalie. Utajua ni wengi kiasi gani. Alafu ndani ya hao milioni 60 chukua watu 800,000 ndio ambao wamefika chuo kikuu. Can you imagine? Kwa nini? Amesema kakamuita swala la kujitolea. Volunteering na kuna yeye pia ameongelea. Kuajiriwa ni kitu kizuri, ila kuajiriwa kwa malengo. Kwa sababu aliandika kitabu rafiki yangu mmoja anaitwa Benon Dickson. Anasema kwamba kutumika kwenye malengo ya mtu mwingine, yaani kutumika kwenye maono ya mtu mwingine, kutakufanya uwe bora kuliko yule unayetumika naye, kama unajua sababu ya kutumika naye.
Yaani ukienda kwenye ajira, kwa mfano kaka yetu Mwita ameajiriwa. Tumemsikia mfano wake, nadhani nimekunukuu vizuri. Alienda private school akiwa na lengo la kujua wanafanyaje ili wanafaulishaje wanafunzi wao kwa kuwafundisha. Na cha pili atafute nafasi ya kuajiriwa pale. Sasa nataka hii sehemu ya kwanza. Wanafanyaje kuwafaulisha wanafunzi wao? Kwa hiyo unapoenda kwenye kuomba kazi, think of what you're going to learn from that one. Maanake uende kwa perspective ya kwamba mimi naajiriwa, lakini lengo langu kubwa ni kujifunza huyu ambaye ameniajiri alifanyaje akaweza kuniajiri. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, baada ya kuajiriwa, nawezaje sasa baada ya kuchukua hili somo nikasimama mwenyewe na mimi nikaajiri wengine? Hivyo ndivyo vijana wa Tanzania tukifikiria, Tanzania haitakuwa kama tunavyoiona. Tunasikia habari za Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati. Isingefika hapo bila waajiri. Na haitoweza kutoka hapo kwenda kwenye developed countries kama hatutaongeza idadi ya waajiri. You have to think about that. Yaani waajiri ni wale wale, waajiriwa ni wale wale, production ni ile ile. There's no change. Lazima tuongeze production, tunaongezaje? Lazima tuongeze idadi ya waajiri, waongeze uzalishaji, waongeze walioajiriwa, tupunguze umaskini. That's how it works. Sasa utawezaje kuajiri wengine kama huna matamanio, huna anga? Kwa nasema hivi kwa kuhitaji tupige makofi mazito kwa kaka yetu kwa kuandika kitabu cha I Need That Hand. Naomba tumpe makofi matatu na sasa nitakukumbusha. Nimewahi kwenda sehemu, actually I'm not talking this for the sake of bragging, lakini I'm just saying it ili mjue kwamba what it means unaposikia anga. Nilikuwa siku moja kwenye event ya vijana wa East Africa Arusha pale. Makao makuu ya Afrika Mashariki kwa ambao wanafahamu. Sasa tukawa tumeenda tu vijana tumeitwa, hasa tulikuwa vijana kama 200. Wengine wa Tanzania, wengine wa Kenya, wengine wa Uganda. Hizo nchi tatu ndio zilikuwa main participants. Sasa moja kati ya watu ambao niliwakuta na mpaka leo naendelea kuishi nao kwenye akili yangu, anaitwa Dr. Yamani Lantaika. Aliongelea hili swala ambalo tunaliongelea leo la kuwa na hasira. Akasema hivi, kama unafanya kitu ambacho huna hasira nacho, hicho kitu performance yake itakuwa less than 30%. Yaani kama unafanya kitu ambacho huna hasira nacho, yani hutamani kuyaona yale mafanikio yake, yani unamzuka nacho, performance yako itakuwa less than 30%. Hiyo ndio sababu ya uvivu kazini. Ndio sababu ya madaktari kupasua mtu mkubwa. Yaani kila mtu afikirie mtu wake mkubwa anayemjua. Asante. Bora ni wewe. Basi kama umeona ulipotaja, nasikia mkubwa anahitajia mchebe jamani. Kama unamjua huyo mmoja mkubwa ambaye umemtaja, nomata huyu, hakuna ambaye unamjua kwa sababu ya vitu viwili. Remember this. Any successful and famous person kwenye dunia nzima anajulikana kwa sababu ya kitu hiki. Unamjua Ronaldo kwa sababu ni mchezaji wa mpira. Unamjua Mohamed Dewji kwa sababu ni mfanyabiashara. Unamjua huyo Shinole ndio kwa sababu ni mwanamuziki. Sawa? Tunamjua mtu kidunia. Na sasa hivi tunamjua baba yetu wa mwisho wa juzi anaitwa nani? Liza. Kwa sababu hii madini only that. Yaani hakuna atakayemjua Liza kwa sababu ana watoto sio 30, sio kafanya hiki, kafanya kile. Utamjua kwa sababu hii amefanya kitu kimoja kikamfanya akajulikana. Sasa I want to ask you, what is that one thing going to make you known worldwide ambacho umejitengenezea wewe? Yaani kitu gani wewe tukisema huyu hapa basta ni kanje kitu ya huyu mwanamitini. Yaani kimoja tu unacho, kimoja jitengeneze hicho kitu. Ukikipata hicho kitu kisimamie na ndicho ambacho kukuwezesha. Sasa hiyo haina maana kwamba usifanye vitu vingine. Kwa bahati mbaya sana Tanzania tofauti na wenzetu wa nchi za zilizoendelea. Yaani tunachelewa kuingia kwenye maisha. Nilikuwa napiga story na jamaa mmoja ambaye alitoka kwenye wale wanaenda internship za Israel. Akaniambia kule Israel wao miaka 18, kijana wa miaka 18 anaruhusiwa kuoa na kuwa na familia yake na maisha anajiendesha free. Bongo miaka 18 ndio yuko form 6. Hajui hata atakuwa nani kwenye maisha.
kule ashajua mse mimi nitakuwa mkulima nitafanya moja mbili tatu. Hata kwa sababu hiyo hata hii multitask, I mean multi-talent paradox inatusumbua sana sisi kwa sababu tunachelewa kuingia kwenye maisha. Kwa sababu hiyo tusijifananishe na wenzetu. Any opportunity. Kila mlango ambao utafunguka kwako kwa sasa hivi kwa sababu tumeshachelewa tutafanyaje sasa? Jaribu. Ila sasa katika kujaribu kwako opportunities, hakikisha una kitu kimoja cha kutambulisha. Mimi ni cameraman, mimi ni mwandishi, mimi ni public speaker, mimi ni mkulima. Yaani watu wakiulizwa kuhusu wewe wajue kitu hiki. Unless otherwise you don't want to be successful kwenye level za kimataifa.